hana ugonjwa. Mimi namkasirisha kabisa mimi. Anakasirisha mimi, sijapenda. Mimi mpadadako shaka. Right on the PL. Na kwa nyumba niko na msee wangu anajulikana kama Kenyan PY. Nakwambia leo tumekuletea content nyingine moto vibaya zaidi, sijui itakwaje. Utamu na ukweli ndani yake. Na kwamba leo tumepatana na Manzi wa Mombasa. Yeah. Manzi wa Mombasa. Manzi wa Mombasa. Sister ya Manzi wa Kibera. Lakini watu wengi wako wanajua kwamba huyu Manzi wa Mombasa ni sister yake Manzi wa Kibera. Yaani ni sister yake wa damu. Na dadangu kutoka tumbo moja. Baba moja, mama moja. Baba moja, mama moja. So nani wa kwanza? Nani alizaliwa? Nani alitoka wa kwanza? Manzi Kibera ni mkubwa wangu. Uh-huh. So mimi ni mdogo wake. Uh-huh. Yeah. Right. Na katika familia mko familia watu wangapi pengine? Watu wanne. Wanne. Na nyote mmebarikiwa hivi? Yaani wote wamebeba jamani, ngozi tamu. Ni kweli. Na ito ngozi nyororo. Bana. Kweli. Hapo uhitaji taa. Anakumulikia kwa nyumba. Anakumulikia tu kwa nyumba, unaona kila kitu. Mm. So, mmekuwa na Manzi wa Kibera for how long? Ama kila mtu amekuwa place tofauti tofauti. Okay, kulingana na malelezi, kusema tumesoma pamoja. Wakati sasa unajua yeye alikuwa mbele yangu kama alimaliza shule, mimi nikawa nimebaki baki. Sasa kumaliza masomo, yeye akawa shenga kwa industry. Akawa na mambo yake. So kitu ambacho mimi ambacho kimenikasirisha ni kama ni dadangu kweli. Mimi nampenda sana na siwezi nikataka kiumia. Mwanzo mimi wakati tulikana naye mimi nirudi kienda Mombasa. Na unaona hata Kiswahili cha kule Mombasani. Bwana kinatunyonya. Kinatunyonya kama mimi kishaanza kunimaliza. Bwana. Kishaanza utani kabisa. Si utani. Unajua kama kitu ni kizuri kipe sifa. Lazima lazima kiwe. Unaona? Mhm. Sasa mimi nikawa naishi Mombasa, nimesoma Mombasa, nimeishi huko huko. Sasa yakawa yuko bara, mimi niko Mombasa. Bara ndio Nairobi. Bara ndo sasa sehemu hizi za huku kwenda. Eh, unajua nishaanza kuelewa. Eh, wazungu wanasema ku float. Eh? Yeah. So wakati nimi wakati sasa nika juzi ndo mimi nimekasirika sana. Mwanzo yule hana mimba. Hana ujauzito wote. Ngoja. Eh? Mimi hata nilikuwa nishaanza kujitayarisha kupeleka pampers nini, unasema hana mimba. Hana ujauzito. Mm-hmm. Yule yuko sawa. Na ni kama anajaribu, sijui anataka nini. Mwanzo mimi sijamuelewa. Sijumuelewi kama anataka vipi. Mwanzo hii maisha Mungu ametupa, nene ametupa uhai, ushapata? Urongo si mzuri. Kweli. Mimba amedanganya yuna mimba mimi nikawa nimetulia. Tukasema ah. Unaamini? Hebu nikuulize kwanza, unajua Manzi wa Kibera amesema ya kwamba yeye hana dada, hana familia, hana wazazi. Na umetokea wapi Manzi? Yule ni mrongo sana. Labda kama ametua sisi lakini tuko. Na ndio maana yake nimejitokeza kusema ya kwamba mimi ndadake Manzi wa Kibera. Sasa mambo yakunikana aache, anatukubali si ndugu zake huko nje. Kwa hiyo unataka useme Manzi wa Kibera pia hajazaliwa Kibera. Kuzaliwa amezaliwa nini? Tulizaliwa sisi wote, mimi nimezaliwa Malindi. Yaka akaja alizaliwa huko. Mwanzo mama yetu bwanake walitana naye huko. Shapata. Walikutana akaja akaishi huko. Sasa wakati wakinizaa mama yetu alikosana okay, sasa kukosana kwa sana vile. Mama kwenda Mombasa kuishi Mombasa jua kutoroka toroka vile ndio ina mambo. Sasa pia baba yetu akamfuata kule Malindi. Kumfuata Malindi sasa si yule wakaishi huko. Kuishi sasa huko ndio mimi nikawa nikapatikania huko huko. Nikazaliwa huko nikalelewa huko. Nikasoma mimi kawaida Manzi wa Kibera sasa akaja akarudi akarudi bara. Kidogo nikuulize, yani jamani unasema unajaribu kusema ya kwamba Manzi wa Kibera babake ni tofauti. Lakini mama yako ndo mmoja. Angalia, wazazi ni sawa. Lakini unajua ndoa zina mambo. Kweli. Wakati mwingi unapata kuna kukosana au mnakorofishana mambo ambayo hayana maana, kidogo kidogo mshakorofishana, mnarudiana. Ndoa unajua ndoa ina mambo. Sasa wale wazazi walikuwa kishibara, wakampata Manzi wa Kibera, wakaishi naye huko, sawa? Sasa wakati walikosana, mama akatoroka. Unajua zile ndoa wanawake ndio wanatoka. Kuna siku ambayo utampata mwanaume amefunga virago anatoka. Ameweka familia. Aha, utapata. Sasa mwanamke ndio anatoka. Sasa mama yetu ndio ambaye alitoka. Akaenda Mombasa. Kuna coast yule Manzi sana yule bwana naye akaja akamfuata bibi. Kumfuata bisi akaenda akaishi kule. Sasa hapo hapo ndio mimi nikapatikana pale. Kupatikana pale mimi nikawa mtoto wa Mombasa. Mwanzo mimi sijazaliwa bara. Lakini mama ni mbara, baba ni mkosti. Mm-hmm. So, alafu nimekuwa nikiona dada yako, Manzi wa Kibera, alikuwa pale kwa Nicholas Kioko. Naona kama si jana ni juzi pengine. Na alisema, yeye ni mgonjwa amelazwa hospitalini. Sijui unaonaje story hii. Yani hiyo ndo ambayo inanikasirisha sana mimi. Yani na hasira.
Imagine Mungu ashakupa uhai, ankupa kila kitu, ushaanza kusema ni mgonjwa. Sasa kama dada yetu anataka nini? Mimi sikuelewi sababu mimi naona yeye yule hana ugonjwa. Mimi anamkasirisha kabisa mimi. Anakasirisha mimi, yeye sijapenda. Ha? Tulia ya kidogo. Mimi yani mimi kwa dadake ushapata shatu, ashasema hana dada hana ndugu. Asema hana wazazi. Sasa sasa ashaanza kusema ni mgonjwa. Ndio maana yake nini? Mimi na hasira sana mimi. Subiri, naomba tulie kidogo sababu sijaelewa. Mwanzo na nikimpata mimi hata naweza mpiga sana kama mdogo wake. Sio yani sitojali kama ana nguvu mhana. Mimi naweza nikampiga sana. Unataka useme anajaribu kufake ugonjwa sababu nimeona amedungwa paka sindano. Sindano ni za nini? Zile sindano labda atapata mtu ambaye ana chuki. Unajua yule anajulikana ni superstar sawa. Apate mtu ambaye ana chuki. Aje amdunge sindano ya sumu. Afe. Ataanza vipi? Ile itajulikana ni kama kesi iko sawa. Mwanzo kila mtu dunia nzima hapa Kenya nzima anajua ya kwamba manzi wa Kibera ni mgonjwa. Sasa akifa kila mtu atasema tu yeye ule ugonjwa ulimua. Wakati hajaua wana ugonjwa. Nikuulize kidogo yani ulipatana lini siku ya mwisho naye? Nina muda kukutana naye. Mwanzo anatoroka toka kila wakati nikimpigia simu zangu apokee. Nikimpigia namba mpya. Hadi na yani nimemwambia nataka kumuona, nimuongeleshe kana dadangu. Ndio maana yake mimi nimekuja hapa nikawatafuta ili ni ujumbe umfikie. Naona kuna uchungu mzito sana. Yani na hasira, ndugu yangu na hasira. Hata kama wewe damu yako ukisikia sije imegonjeka. Na hakuna ugonjwa, unajua utakasirika Brighton. Kitu mbaya sana. Mimi na hasira sana. Naomba utulie, utulie tu. Naomba ujumbe utamfikia. Nataka sana na umfikie sana. Mwanzo ule ndadangu, damu yangu mimi. Anasema ya kwamba hana familia. Familia yao wote ni kama walikufa wote. Hawajakufa. Tupo sisi. Yana kwambia ndugu yani zake tupo. Ameua ndugu zake wakiwa hai. Na huo ni upumbavu. Hata kama ni jina anatafuta, atafuta nini? Atafuta na njia nyingine. Ushapata? So upumbavu kutafuta jina na kuua wazazi wake, kuua ndugu zake na kuingia hata yeye mwenyewe pia anajiingisha kwenye shimo la kifo. Mwanzo lakini anaanza kusema sijui ni mgonjwa. Sijui anaanza kudunga mashindano. Sijui anaanza sijui mambo gani. Mimi nakwambia na hasira ndugu zangu na hasira. Nikuulize kidogo, kuna watu wengine wamesema pale mtandaoni ya kwamba alikuwa anajaribu kuafya mimba. Umesikia story? Hakuna cha mimba wala cha nini. Hana mimba. Kwa hiyo hata mimba yenyewe hana. Hakuna cha mimba wala nini. Yaani yule yuko sawa. We? Yuko fresh. Afya ni nzuri. Hana ugonjwa wote kama ni kuches cloud. Hapo ameenda sana. Amejaribu kila mbinu. Mimi sijawaingilia. Hata siku moja hata hamjaisikia. Mimi kichobacho kimeni mani hii. Yeye huwa ana cheskila kwa mambo yake. Sijui amefanya nini, amefanya nini. Mimi huwa naangalia tu. Mwanzo hiyo ni mambo yake. Kama ana cheskila kama ni kweli hadi nusu. Lakini sasa hapa imefikia kwa afya yake pia. Mimi sitaki kumpoteza dadangu mimi. Sitaki. Mimi nampenda dadangu. Na nataka aache ajitokeze aseme ni kweli dadangu ametokea. Anasema ni uongo. Ni kweli nilikuwa uongo kila kitu. Lakini naomba pole. Mambo yaishe. Kuliko kila wakati kushinda akiongezeania na ana fake mambo. Kwa hiyo wewe chenye unaweza mwambia sahi ni ajitokeze aombe msamaha kwa watu. Ni kweli na alafu kama sisi kama ndugu zake aache kusema tumekufa. Mwanzo sisi hatujafa, tuko hai, tupo sote. Ah, mwanzo anafanya upumbavu hata kama ni kutafuta jina, kutafuta content. Huo ni upumbavu ndugu zangu. Jamani, mwali popote mwanzo wa Kibera upo. Mbona unasema ya kwamba hauna familia, hauna ndugu na sisi sako? Hapo hapa jamani nimekuja kuangalia vile unaendelea. Sasa ungependa kuachia ujumbe upi mwanzo wa Kibera huyo sisi sako sasa? Mimi dadangu naweza mwambia nampenda sana na familia yetu nampenda sana. Sasa hii mambo yote kama ni mambo mengine afanye. Yaani kifikia kwa afya yake, mimi naomba tu aache hayo mambo. Mwanzo unajua mtu anaweza kuwa na chuki. Unajua ukiwa celebrity una haters. Na hao ma haters, mmoja anaweza jivalia vizuri aje pale ndani, aje ajifanye anakutibu, amdunge sindano ya sumu. Dada tutampoteza. Na hapo hatakuwa na kesi. Kesi na kuimeisha hapo hapo. Ushapata? Mwanzo watu wote wananchi wote Kenya wanajua Manzo wa Kibera alikuwa na mimba. Manzo wa Kibera amegonjeka, sijui mimba inatoka, sijui inafanya nini. Manzo wa Kibera yuko hospitalini, sijui anatoka pofu kwenye mdomo. Na ni uongo. Sasa unajua hata ukienda kesi nini kotini, hakuna mtu ambaye ataaminika sijui ati mtu ambaye amemuua ikiwa kesi, hakuna mtu ambaye ataamini ameuawa. Kila mtu atasema ni ule ugonjwa umemuua. Na mimi sitaki kumpoteza dadangu, nampenda. Ndio hivyo mimi naweza mwambia. So watu wangu wa nguvu, kama mmesikia Manzi wa Kibera penye huko mazee, dada yako anaongea na uchungu mzito sana. Bana. So tafadhali anaomba ujitokeze na umuombe msamaha na uache kuua. Wanasikia uchungu.
Na kitu kingine pale, mbona manzi wa Kibera ukiona sister yako pale akikupigia simu, una block, unakataa kuchukua simu yake jamani. Hebu jaribu mtafute muongee naye mbili tatu uone itakwaje au sio? Nitamtafuta. Mwanzo ninampigia simu na namba tofauti tofauti. Akiona tu akisikiza sauti yangu tu yakata simu. Sasa mimi nimeshinda, hata nitamfanyia nini? Mwanzo nikamwambia dada vipi? Akisikia tu ni mimi basi ndo nakata simu. Hata nimejaribu kumpa rafiki yangu simu aongee naye mwanaume, ajifanye ni fan nini nini kisha nikaingilia mimi. Vile ambavyo tu alisikia sauti yangu basi, yani hataki kuongea na mimi, yani hataki familia yake ajue ya dunia, ajue hata akifa sahihi. Familia yake ndo ambayo itamzika. Wale ambao wanajifanya mafansi huko hawatoshughulika naye, hata hawatolia. Ambao watalia ni wachache sana. Wale ambao watalia sana ni sisi hapa. Sisi ni ndugu zake na wazazi wake ndio ambao wataumia na ambao watafeel ile pain. Na akifa atakuja kuzikwa nyumbani. Hakuna wale mafana ambao anaweka kipaumbele, hawatamnini, hawatamchukua wa mziki. Ushapata? Watasema tu amekufa, amekufa. Sasa mimi mazito hayo kule. Ndio hivyo. Yaani mimi na nikuulize kidogo pale mtandaoni unajulikana vipi? Pale mtandaoni mimi naitwa Manzo Mombasa, aka Painless Music. Unafanya kazi gani pale? Naimba, mimi ni msanii wa ngoma za Kiswahili. Okay. Ngoma za Afropop. Na za mapenzi. Yeah, so watu wakifika pale wa subscribe, wa like, wa watch, then wanaweza kashare. Wanaweza kashare. So guys, kama mmesikia, hizo ndio nani zake unaweza mpata. Na hapa kwetu pia kwa Brighton na kwa Kenyan PY, usikose kusubscribe. Make sure pale umefika kwa John Cena Silver TV. Alafu mtaona mazuri kwa leo sio? Kweli. Yeah.